Habari Tanzania, habari East Africa, habari Afrika kwa ujumla. Leo mada yetu itakuwa inazungumzia kwamba usikate tamaa. Kichwa cha mada yetu cha leo ni usikate tamaa. Hivi karibuni kumekuwa na vijana wengi sana wakionyesha juhudi mbalimbali za kutafuta maisha, wakitoka mikoani na kuelekea katika miji mbalimbali, majiji mbalimbali hapa Tanzania, mfano Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya, Dodoma, kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha au kuweza kupunguza ule ukali wa maisha, kwa kuamini kabisa kwamba wanapofika katika majiji mbalimbali itakuwa ni rahisi kwa wao kuweza kufikia mafanikio ambayo wanayoyataka. Hebu tuanze kwa kuangalia swali la kwanza. Tamaa ni nini? Kwa maana ya kawaida ambayo sio ya kwenye kamusi, ila tamaa ni hali ya mtu kuwa na shauku ya kufikia au kupata au kuwa na kitu fulani katika maisha yake. Na ukienda mbali zaidi, kuna aina pia unaweza kuzigawanya aina za tamaa, lakini kwa leo naomba tuangalie katika zile tamaa nzuri, ambao tamaa positive, tamaa chanya kwa vijana ambao wanaziangalia kila siku na wanakuwa na ndoto za kuweza kufikia zile tamaa zao au matarajio yao katika maisha. Sasa lakini kitu kingine ambacho tutaangalia, kipi kinapelekea vijana kukata tamaa? Kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinapompelekea kijana kuweza kukata tamaa katika dunia sasa. Na vitu hivyo ni vingi, lakini kwa vichache. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kinachompelekea kijana kukata tamaa kwa maisha sasa hivi, moja, ni kulinganisha yeye maisha yake na mtu mwingine ambaye tayari ameshafanikiwa. Unakuta kijana anajilinganisha yeye maisha yake alivyo, anakuja kuangalia maisha ya mtu mwingine ambaye tayari amefanikiwa, na anapojilinganisha na mtu mwingine ambaye amefanikiwa, ndipo hapo anapojikuta anakata tamaa. Anakuja anajiona kabisa kwamba yeye kama yeye ni mtu ambaye hawezi kufikia mafanikio kama ya yule mtu ambaye aliofikia. Ni mtu ambaye hatofika mbali kama yule mtu ambaye alipofikia. Lakini kijana, ukiwa kama kijana, kitu ambacho unatakiwa kufanya cha kwanza, kama wewe unapoanza kutafuta maisha, usijaribu kujilinganisha na mtu ambaye tayari amefanikiwa, kwa sababu hujui historia ule mtu aliyofanikiwa, alianzia wapi, alipitia mangapi na paka kafika hapo. Inawezekana alikuwa kama wewe, au inawezekana alikuwa ni maskini kuliko hata wewe ulivyo. Hivyo basi unapojilinganisha na yeye tayari akishakuwa na mafanikio, unaweza kujikuta unakata tamaa ya kufikia ndoto zako, kwa sababu unaamini kabisa hautaweza kufika pale alipofika yeye. Kitu kingine ambacho kinachopelekea vijana wengi kukata tamaa ni kuanzisha biashara ambazo zinakuwa hazina ile focus, hazina msingi mzuri. Anaanzisha tu biashara kwa sababu labda rafiki zake wanafanya ile biashara, au ndugu zake wanafanya ile biashara, au kwa sababu amelazimishwa kufanya biashara, alikuwa amekaa kwa muda mrefu ana kitu cha kufanya. Hivyo sasa anapoanzisha ile biashara, kwa sababu hana ule upendo na ile biashara, hana focus na ile biashara, mwisho wa siku ile biashara inapofail au inaposhindwa kwenda mbele, yule kijana anajikuta amekata tamaa na kujiona kabisa kwamba yeye hawezi kufanikiwa kwa sababu biashara yake ime fail. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja, katika maisha ya utafutaji mtu anaweza akafeli hata zaidi ya mara 10, zaidi ya mara 20 katika biashara zake ambazo anazifanya, na mwisho wa siku lakini akaja kuinuka kwa biashara moja. Tuna mifano mingi, kuna miongoni mwa waliokuwa marais wa Marekani, Franklin Roosevelt alikuwa ni mtu ambaye alifeli mara nyingi sana katika mipango yake ya kuwania uongozi mbalimbali mpaka kuja kuwa rais wa Marekani. Tukiangalia pia kuna vijana wengi sana ambao hapa nchini walikuwepo wamefeli katika maisha yao, wamefeli katika shughuli zao mbalimbali, lakini mwisho wa siku walikuja wakasimama na wakafanya vitu vizuri sana. Kwa hiyo hiyo hali ya kushindwa katika biashara, kushindwa katika jambo lako lolote ambalo umeanzisha, isikukatishe tamaa kiasi kwamba ukaona wewe kama wewe hauna mafanikio yote, hauwezi kupata mafanikio yote. Lakini jua kabisa kwamba kuna siku unaweza kuanzisha biashara moja na ikaja kukuletea mafanikio. Kwa hiyo usikate tamaa kwa ajili ya biashara moja ambayo imekuangusha. Pia kitu kingine ambacho kinachopelekea vijana wengi kukata tamaa ni kuwa na shauku ya kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kuwa na tamaa ya kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Unakuta kwamba kijana mmoja ambaye anaanza sasa maisha, unakuta kijana huyo sasa anakuwa na mawazo ya biashara zaidi ya 10 kichwani mwake, na anataka zote azifanye kwa wakati mmoja.
biashara 10 au 5 zote kwa wakati mmoja anatakiwa azifanye. Leo anafanya biashara hii, kesho anafanya biashara hii, kesho anafanya biashara hii. Ambapo anajikuta kwamba hajawa na msingi mzuri wa biashara A, ameshaanzisha biashara B. Hajawa na msingi mzuri wa biashara B, ameshaingia kwenye biashara C. Hajamaliza kuwa na biashara C, ameingia kwenye biashara D. Na hivyo mwisho wa siku kupelekea kwamba zile biashara zote zinakuja zinaanguka na zinafeli, ndipo anakata tamaa ya maisha, anaona kabisa kwamba yeye hawezi kuwa mtu kama fulani, hawezi kufikia mafanikio kama mtu fulani. Lakini hiyo ni kuwa na bad plans katika maisha yako ndio inafelekea kwamba hizo biashara zako zote zikaweza kufeli. Lakini ungesimama katika biashara moja, mwisho wa siku ungeona mafanikio yake. Hata kama ungesimama katika biashara moja, baadaye baada ya kukomaa katika ile biashara ukahamia biashara nyingine ya pili, itakuwa at least kwa biashara mbili kwa wakati mmoja kuliko kwa biashara 5 10 kwa wakati mmoja. Hiyo inakusababisha uweze ku lose focus katika maisha yako na mwisho wa siku kuona kama wewe ni mtu ambaye hautakuja kufanikiwa. Kwa nini ukate tamaa? Swali la msingi lingine. Kwa nini ukate tamaa? Ukiwa kama ni binadamu ambaye unaendelea kuishi kila siku na unahitaji mahitaji yako ya kila siku, kwa nini unakata tamaa? Ukiwa kama kijana ambaye unategemea wewe kama wewe uweze kujitafutia chakula chako, kodi ya nyumba inakuangalia wewe, bili ya maji inakuangalia wewe, bili ya umeme inakuangalia wewe, vyakula vinakuangalia wewe, upinunue ili uweze kula, mavazi, sabuni na kila kitu ambacho katika mahitaji yako kama wewe lazima ukifanye. Kwa hiyo ukiangalia vile vitu vyote ambavyo vinakukabili katika maisha yako, ndipo pale unaweza ukasema kwamba kwa nini nikate tamaa, na ukaweza kujipa nguvu. Swali hili linaweza kukupa nguvu ya kuweza move forward, kuweza kufocus tena zaidi katika maisha yako, unakuwa na hasira na maisha na kuweza kupambana kufa na kupona. Kuna msemo vijana wengi wanaotumia siku hizi wanasema kwamba afe kipa, afe beki, lakini ushindi upatikane. Lakini sio katika ile maana ambayo ya kutafuta maisha kwa njia zile haramu. Unatafuta maisha kwa njia ambazo zinatakiwa na njia ambazo zinakubalika, kwa kuangalia majukumu yako ulionayo, kwa kuangalia wewe kama wewe unataka kufanya nini. Mwisho wa siku utajikuta unapata nguvu ya kuinuka na kufanya tena na tena na tena na tena. Vijana wengi tumekuwa tunasema kwamba kwa nini labda mimi nataka nifanye kitu fulani lakini sina mtaji, nitafanyaje? Lakini wakati huo ukiangalia, kuna watu ambao wametuzunguka wana mafanikio, kuna marafiki zetu ambao ni mafanikio, au kuna marafiki zetu marafiki zao wana mafanikio zaidi. Au wewe kama wewe ukijana ukitengeneza wazo lako, idea fulani ya biashara, ukawapelekea na ukaomba support, wanakusaidia na wanaweza kukusupport hadi kufikia ndoto zako. Tatizo linakuja pale vijana tunakuwa hatuna ile focus zaidi ya kuweza kutengeneza zile ideas za biashara ambazo zinaeleweka, ambapo ukimpelekea mtu anaweza kukuelewa kabisa kwamba huyu kweli kijana ana focus. Unaona? Nenda kwa mtu, tengeneza idea yako nzuri. Ukishafika kwa mtu, jaribu kumuelezea kwamba wewe strategies zako ni zipi au mipango yako ni ipi ambayo unataka kufikia katika biashara yako, na utapataje pesa katika biashara yako. Na mwisho wa siku, muombe hata kama akupe support kama ni ya mkopo, then baadaye utarudisha wakati biashara yako itakuwa imespawn. Hivyo mwisho wa siku utakujikuta kwamba ni kijana ambaye unafanikiwa kiurahisi, kwa sababu unakuwa na umeinvest katika akili yako, na akili yako inakuwa unaiorganize vizuri kiasi kwamba unatengeneza ideas, unapeleka kwa watu, wanaanza kukupa support. So kijana, hautakiwi kukata tamaa. Hautakiwi kukata tamaa kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa ni walemavu lakini hawakati tamaa, wanaendelea kupigana. Lakini wewe kijana leo hii unajikuta kwamba upo viungo vyako vyote sawa, sio mlemavu. Kwa nini ukate tamaa? Upigane, pigana, fight mpaka mwisho, kwamba uone kabisa kwamba hapa sasa imefikia mwisho, siwezi kumove forward. Na kufikia mwisho wako wewe ni ile siku ya mwisho ambao utakuja mwili unaachana na roho, au unafariki, unakufa, ndipo hapo unatakiwa sasa unakata tamaa, unasema kwamba okay, nime give up, siwezi tena kumove forward. Lakini kama ukiwa unaendelea kuishi, kijana, unatakiwa upambane, upigane kwa hali na mali, kwa kila njia ambayo inatakiwa itakuwa ni njia halali katika mafanikio yako, inabidi upigane nayo, pambana ili mwisho wa siku uweze kufikia mafanikio kama watu wengine ambao wamefikia duniani mafanikio, japokuwa kwamba hatuwezi kila mtu kufikia mafanikio makubwa wote sawa.